ajabu. Kweli Mungu wa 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 ajabu. Ukitazama milima aliyoiumba yeye. Yeah.
kwenye dhambi na aibu, alikuokota ndugu, ni rehema ya ajabu. Ulifanya kitu gani kustahili upendo na rehema ya ajabu? Hatukufanya chochote, ni upendo wake tu. Huyu Mungu wa ajabu, umewahi tafakari aliko kutoa dada? Utaona ni ajabu. Umewahi tafakari aliko kutoa ndugu? Utaona ni ajabu. Kwa upendo wake Mungu kampeleka Branham na ujumbe wa ajabu. Pendo wake Bwana ametupa huduma tano, ni neema ya ajabu. Upendo wa ajabu, huyu Mungu wa ajabu, Bwana Yesu wa ajabu. Mungu wa ajabu, kweli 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 Mungu wa ajabu. Tafakari Yesu alikuwa ajabu, ndugu yangu dada. Amekuja kwako ndugu, amewacha wangapi wenye hadhi duniani, akakuchagua dada.
Bwana Yesu wa ajabu, kweli Mungu wa ajabu, huyu Mungu wa ajabu.